seminari yetu ya mtakatifu Yakobo, mimi talo cha kulea mito ya upadre, cha kuandaa kuandaa mapadre wa jimbo Katoliki Moshi. Seminari yetu ya mtakatifu Yakobo, mimi talo cha kulea mito ya upadre, cha kuandaa kuandaa mapadre wa jimbo Katoliki Moshi. Tisa ishirini na tano ilianzishwa seminari yetu chini ya mtakatifu Yakobo aliye msimamizi wetu. Simamizi wa seminari yetu. 1925 ilianzishwa seminari yetu chini ya mtakatifu Yakobo aliye msimamizi wetu. Simamizi wa seminari yetu. Mapenduzi na nyundo, mapenduzi na nyundo, mapenduzi na yote ndiyo kaulimbiu yetu. Mapenduzi na nyundo, mapenduzi na nyundo, mapenduzi na yote ndiyo kaulimbiu yetu. Sala, kazi na masomo, hizo nguzo zetu sisi. Mungu Baba twakuomba, utujalie kuzilishi. Nawe mtakatifu Yakobo, msimamizi wetu, uiombe seminari yetu, izidi kulea mapadre wa kesho, wa jimbo jimbo Katoliki Moshi. Nawe mtakatifu Yakobo, msimamizi wetu, uiombe seminari yetu, izidi kulea mapadre wa kesho, wa jimbo jimbo Katoliki Moshi. Sala, kazi na masomo, hizo nguzo zetu sisi. Mungu Baba twakuomba, utujalie kuziishi. Nawe mtakatifu Yakobo, msimamizi wetu, uiombe seminari yetu, izidi kulea mapadre wa kesho, wa jimbo jimbo